Kwa majina naitwa Edward na nimetoka Tigania East, sehemu za Meru County. Na ningependa kutangaza hadharani ya kwamba leo hii tumejitokeza sababu ya hasira kubwa sana ile tuko naye, sababu ya hii inaitwa Kenya Kwanza na imeandikwa tena ikifika Meru inaandikwa Meru Kwanza. Tumeona hiyo Meru Kwanza ni kwamba iko na upendeleo. Sababu kitu ya kwanza, Meru sisi tuko kabila tatu. Na kwa hizi kabila tatu, inaonekana moja imetengwa, iya Tigania East. Na tunajua vizuri sana, iya Tigania, ni kama kwamba imetengwa. Na tunauhakika imetengwa, sababu hata Ruto mwenyewe, ndiye alihusika mahali pakubwa, kupiga munya wakati alikuwa governor. So inaonekana hii serikali bando iko na hasira na watu wa Tigania. Maana munya wakati alikuwa governor, tunajua Ruto alitoa machina zote zikateremuka Meru. Na alikuja Meru 51 times ili kubomoa munya. Sasa round hii tena, wameanza kuja tena kutumia lentore kutubomoa. This time round, kama vile munya alikuja akabomolewa, Mungu akatusaidia akawa CS. Tunawatangazia Ruto round hii, utajua njia ile utapita nayo, yes, kuenda Igembe kwa lentore. Sababu hapo unapitia, ndio kwanza unabomoa hiyo daraja inaitwa Tigania. Tigania ndio umeunganisha Iment na Igembe. Tuko katikati, tumetengwa. Tunakuambia lentore usipomuondoa kwa serikali yako. Hata mimi ni waunda, nilikuwa unda. Na nilinajua, alikuwa amejinominate kama senator. Tunajua hivyo. Maana anajua hata pita governor, tayari ameweka jina yake kwa nominated senator. Sasa, hiyo ni kuonyesha tayari amepanga kuongoka, kuanguka. Na ni kukuibia, anakuibia. Anataka pesa yako si kura. Kwa hivyo wewe, kama Ruto una masikio, usikie Meru haiko na wewe tena. Tumeamua. Ni ukweli ama si kweli? Tumeamua na wewe potelea mbali. Tutapigia simio sababu ya munya. Hatukutaki tena. Kwenda zako.